Kwa majina naitwa Longton Jamil Hashim, na mimi nawashukuru wa Kenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gashie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja. Hapo ndio tukaomba mahali tukacharge simu na tukaweza kucommunicate na familia kuwa tumewachiliwa na tuko hai. Tunashukuru Mungu, na mengi tutaongea kupitia kwa President Law Society of Kenya. Kwa majina naitwa Aslam Nadhim Longton. Nashukuru wa Kenya kwa kusimama na sisi. Tumeachiliwa leo, yani masaa kuamkia usiku wa leo kuamkia asubuhi hii tumeweza kuachiliwa, na tumetupwa kwa kichaka ndipo tuko hapa hivi.